kijana yule muhuni muhuni yule. Sitaki kumuona hapa nyumbani kwangu. Sitaji kuona uso wako ukiwa na huzuni. Kwa kwa wewe shoga yangu niko sita tu. Pesa nyingi za nini wewe? Umenionea mwanangu midai? Mimi nastaki. Nataka kupata ripoti ya tukio hili haraka iwezekanavyo. Hebu tuambie kwa nini umemuua Mina? Nitahakikisha na kutoa uma. Mwanangu hana kosa lolote. Sitatulia mpaka huyu dogo atakapokiri kosa lake. Wewe mama vipi? Wewe mama vipi? Wewe ndio umesababisha. Ushahidi uliopo unatosha kabisa kumtia hatiani. Sikubali, nasema sikubali. Alimpiga mara moja tu. Si mara moja wala mara mbili, nimemuonya asiingilie kazi za kipolisi. Yule mama ananituhumu mimi ndio niliyemuua Mina na nimemsingizia mwanae. Usipende kujihusisha na kesi ambayo wewe haikuhusu. Nitatumua hiyo macho. Mwanangu hajamuua mjukuu wako, namsingizia tu. Yuko wapi wewe Mosi? Na nitahakikisha napambana mpaka mwisho ili haki itendeke.